Karibu. Then tuko na Samora from Kasa Clay City Ward. We have Honorable Cecilia Njagi. She nominated, representing Chama. Honorable Mark Figa, Hospital Hill, sorry. Then lastly, tuko na Kiranja Wetu, ambaye ndio minority whip, Honorable Roro. Angepote na fasi yongre jambo moja tu. I'm sorry. Asante, Your Excellency the President, the Deputy Governor, MPs present, our party treasurer, and all the protocols observed and the charge. Bwana asifiwe, yangu tu ni salamu, na nipeane pia pole za Governor wetu, His Excellency Johnson Sakaja. He has a thanksgiving that is ongoing at KICC. Angependa sana kuhudhuria misa ya leo na nyinyi, lakini hangeweza. Mmezipokea? And then niwaambie pia Nairobi County tunawapenda nyote. Asante Your Excellency. Asante mhubiri pia kwa neno la leo. God bless you. Thank you so much. Thank you. Allow me, Your Excellency, now to invite the honorable members, all honorable members present, so that we can introduce them, honorable members of Parliament. To start with, we have Redekere Mugambi, the MP for Buri. Thank you, Mheshimiwa, my colleague, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our Bishop. Thank you very much. My name is Redekere Mugambi, Member of Parliament of a constituency in Meru called Buri, and a member of Sirikari ya William Samoei Ruto. Asanteni sana. Our party treasurer, welcome. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Askofu, Deputy Governor, viongozi wenzangu, na Wakristo hamjambo. God is good. All the time, and that is nature. Wow. Mimi nataka kushukuru askofu kwa neno ambayo ametupa siku ya leo. What he has shown is that in life we have to have patience in whatever we do. All the promises that the government made, we have to have patience because they don't come at once. Hata akina mama tukingoja mtoto lazima tungoje miezi tisa ili tuweze kupata mtoto, si ndio? So kwa hivyo mimi nawaomba tuweze kuwa na subra, manake Mheshimiwa Rais na serikali yake ya Kenya Kwanza inazidi kufanya kazi. Mimi mwezi wa tatu, ile wakati kulikuwa na maneno mengi sana Kenya, nilikuwa ninashangaa rais yeye atawezaje kufanya gharama ya